Bwana, hili ni swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwenye maisha yao. Ni swali ambalo limetesa watu wengi sana kwenye maisha na wengine wamekata tamaa kabisa. Hivi ushajiuliza kwa nini siku zote kwenye maisha masikini wanaendelea kuwa maskini lakini matajiri wanaendelea kuwa matajiri? Yaani kuna watu ambao tunawafahamu kizazi chao toka miaka hiyo wao ni matajiri tu. Lakini kuna baadhi ya ukoo au kuna baadhi ya familia tunafahamu kwenye maisha yao wao hawajai kuwa matajiri, wao wanaendelea kuwa maskini kwenye maisha yao. Sasa leo nimekuletea vitu 7 ambavyo vinakusababishia wewe unayeangalia hii video uendelee kuwa hivyo ulivyo. Yaani kama wewe ni maskini uendelee kuwa maskini. Sasa kuna vitu kama 7 ambavyo natakiwa uvisikilize mwanzo mpaka mwisho. Na cha 7 ndio kitu muhimu zaidi kuliko vitu vyote ambavyo nitakuwa nimekutajia hapa. Kitu cha kwanza ni kulalamika. Yaani swala la kulalamika. Tunazungumza kulalamika, tuna maana kwamba unakuna lalamika kwenye baadhi ya mambo. Aidha kwa kulaumu watu wengine au kwa kuona wewe unastahili kwa hivyo ulivyo, au kwa kuamini kuna watu fulani wanafanikiwa kwa njia fulani na wewe hizo njia aidha uzitumii au hutaki kuzitumia au unaogopa kuzitumia. Kuna namna watu wengi wakiwa wamefanikiwa wanahisi labda wao ni wachawi, labda wameenda kwa waganga wa kienyeji, labda wametumia njia ambazo sio nzuri kupata mafanikio. So wewe unahisi uko sahihi sana kwenye hizo njia ambazo unazipita ambazo zinakupa umaskini na kuamini watu wengine wamepata utajiri kwa njia ambazo sio nzuri. So ukiwa na tabia kulalamika sana, basi jiandae kuwa maskini. Utaendelea kwa hivyo hivyo kama ulivyo. Kwa kuna namna fulani utakao utengeneze njia ambazo zitakupa ujasiri, njia ambazo zitakupa uhalali wa kuona kwamba una kila sababu ya kufanikiwa, lakini swala kulalamika ni swala ambalo litakuchelewesha sana. Kuna watu wamekuwa kilaumu hata serikali, kuna watu wamekuwa kilaumu watu fulani kwamba wao hawawasaidii. So kwenye maisha ukiwa na tabia kulalamika, basi jiandae kuwa maskini. Hiyo ni tabia ya kwanza ambayo imetesa watu wengi sana kwenye maisha. Lakini tabia ya pili ni tabia ya kutumia pesa bila mipango. Siku zote kwenye maisha kuna namna fulani unaweza Mungu akakubariki ukapata pesa. Tofauti kati ya matajiri na maskini, tajiri akipata pesa huwa anafikiria nini akifanye ili pesa aliyoipata iongezeke. Lakini maskini akipata pesa huwa anawaza nini atumie ili pesa alionayo iishe. Yaani maskini kitu cha kwanza anachofikiria ni matumizi ya ile pesa ambayo anayo. Yaani anataka itumie pesa iishe. Lakini tajiri akipata pesa au mtu mwenye mifumo ya kitajiri akipata pesa huwa anafikiri afanye nini ili pesa aliyoipata iendelee kuongezeka. Kwa ni tofauti kati ya tajiri na maskini. Iko hapo. Maskini siku zote akipata pesa, basi kama ni vyombo atanunua sana, kama ni nguo atanunua sana, yani ni nguo za aina zote. Utakuta mtu kanunua suruali, kanunua kofia, kanunua t-shirt, kanunua mashati, kanunua kila ambacho anakiona, yani kwamba yeye anatumia tu pesa pasipo kuwa na mipango. Kwa hiyo ni tofauti kati ya maskini na tajiri. Lakini kitu kingine, maskini akishapata pesa huwa anahakisha mpaka iishe ndo aanze kutafuta nyingine. Lakini matajiri huwa wanaiweka ile pesa sio mpaka iishe kwa sababu anajua kuna maisha mengine yanayoendelea. Lakini maskini huwa hawazi hicho kitu. So yeye akipata pesa, kitu cha kwanza inakuwa ni kufikiria ni namna itakavyoisha ile pesa na sio namna atakavyoitunza ile pesa ili iendelee kuongezeka. So maskini ni matumizi, tuna matumizi ambayo hayana mipango na changamoto. Lakini kitu cha 3 ni kuogopa kujaribu vitu vipya. Maskini siku zote ni mtu mwoga. Maskini siku zote ni mtu ambaye hafikiri nini afanye ili apate pesa au atengeneze mifumo gani ili mtengenezee kipato. Maskini siku zote ni mtu ambaye anaamini kuna vitu fulani vipo kwa ajili ya watu fulani, lakini kuna vitu fulani havipo kwa ajili yao. So leo anaweza kawaza kitu fulani kukifanya, kama ni kitu positive, kitu chanya kabisa, lakini anaamini hicho kitu sio sehemu yake, ni watu fulani wanastahili kufanya. So wanashindwa kutengeneza vitu au wanashindwa kujaribu vitu vipya kwenye maisha yao. Hicho ndio kitu ambacho kinasababisha maskini wengi waendelee kuwa maskini, lakini matajiri wengi waendelee kuwa matajiri. Hatuthubutu, hatujaribu vitu vipya, hatuanzishi vitu vipya. Lakini kuna baadhi ya mambo tunaamini sio vitu vyetu, ni vitu vya watu fulani. Lakini kitu cha 4 ni kutafuta njia za haraka za mafanikio. Ndio maana maskini wengi tutawakuta kwenye mabanda fulani ya kubeti. Tutawakuta kwa waganga wa kienyeji. Tutawakuta sehemu fulani ambazo wanaamini wanaweza kupata pesa kwa haraka pasipo kutumia nguvu. Maskini wengi wanatafuta njia za haraka za mafanikio, lakini matajiri wengi wanawekeza muda zaidi kwenye kutafuta mafanikio. Ndio maana leo hii maskini wengi utawakuta sehemu ambazo yani ukiona yasio nafikiri mnaelewa. Kwa sehemu zile ambazo mtu anaamini anaweza kutumia pesa kidogo kupata pesa nyingi,
utawakuta maskini wengi. Lakini matajiri huwa wanawekeza pesa nyingi ili wapate kidogo, lakini kile kidogo kiwe cha muda mrefu. So tofauti na maskini. Maskini wengi wanataka pesa za haraka, wanataka njia zile za haraka za kupata pesa, tofauti na matajiri. Matajiri wanawekeza sana muda kwenye kutafuta pesa, alafu wanawekeza kwenye vitu vya muda mrefu. Lakini maskini wanataka leo, wapate leo, wazitumie leo na ziishe leo. So tofauti ndo hiyo hapo. Lakini kitu cha 5 ni wivu na chuki za waliofanikiwa. Maskini wengi wana wivu, maskini wengi wana chuki. Maskini wengi wanaamini waliofanikiwa labda ni watu fulani waliostahili. So unapokuwa na chuki ya watu waliofanikiwa, basi utaendelea kwa maskini, huwezi kubadilika, kwa sababu wivu na chuki utakudhoofisha, wivu na chuki utakufanya kuwa dhaifu, wivu na chuki utakufanya uwe mtu ambaye unahisi labda kuna watu fulani wanastahili lakini wewe hustahili. Kuna namna fulani unavyochukia waliofanikiwa, pia unakuwa unajifungia milango ya baraka, kwa sababu kuna namna fulani Mungu anakuwa hapendi. Lakini pia unavyokuwa na chuki za uwazi kwa waliofanikiwa, wanahisi wewe sio sehemu yako. Kwa kama kuna michongo fulani unatakiwa wakupe, watashindwa kukupa, kwa sababu kuna namna fulani utaonesha wivu na chuki kwa hao waliofanikiwa. So wivu na chuki ni kitu pekee ambacho kinasababisha maskini waendelee kuwa maskini. Kitu cha 6, maskini wengi hawataki kuwekeza kwenye maarifa. So maskini wengi hawapendi kusoma vitabu. Maskini wengi hawataki kujifunza baadhi ya vitu ambavyo vingeweza kuwatengenezea kipato. Maskini wengi hawataki kuyafuatilia baadhi ya vitu fulani ili waweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maskini wengi hawataki kujifunza kwenye baadhi ya mambo fulani ili waweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini matajiri wengi wanawekeza zaidi kwenye maarifa, kwa sababu maarifa ndio yanayotoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wakishajua mambo inakuwa rahisi kufanya vitu, lakini usipojifunza, usipotafuta maarifa kwenye mambo fulani, itakuwa ni ngumu sana kufanikiwa. Lakini kitu cha 7 ni kuifikiria leo. Maskini wengi wanaifikiria leo, hawaifikiri kesho. Maskini akipata pesa leo, anataka itumie leo, iishe leo, kwa afikirii tena kama kuna kesho. Lakini matajiri wengi wanaifikiria zaidi kesho kuliko leo. Ndio maana maskini akipata kitu leo, basi anataka kitumie leo. Akipata pesa leo, anataka iishe leo. Tofauti na matajiri. Matajiri wengi wakipata pesa wanaifikiria zaidi kesho kuliko leo. So hii ni video muhimu sana. Kama umesikiliza mwanzo mpaka mwisho wa maarifa, basi usisahau kusubscribe hapo, usisahau kulike, usisahau kugusa hiyo alama ya kengele ili kila video nitakapokuwa na upload unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuikuta. So nashukuru sana. Umefanyia kazi hivi ambavyo umejifunza na maarifa yaongezeke kwenye maisha yako. So maisha bila umaskini inawezekana, maisha na utajiri pia inawezekana.